swali sina hiyo ndio vitatu. Pa, nendo mwalimu ndio sina hiyo shinajibu maswali na ile. Homa kata. Ayata akili ni kinjo. Akili na. Akili na. Oka kata sakara nyaki. Akara nyaki. Ndio na kiyo dalwar nganja. Ya na hiyo dalwar nganja. Ano hiyo. Oka kata. Ana msa. Ana mule. Ana kiyo shi. Mama. Nama jama lotwa. Mama. Nyati jo, nyati jo, nyati jo. Nyati jo,